Asante sana, Your Excellency, our President, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, our Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, Cabinet Prime Cabinet Secretary, our governors, hitifaki zote zikiwa zingatiwa, viongozi kwa nyadhifa zenu, mabibi na mabwana, ndugu katika Kristo. Bwana asifiwe. Your Excellency, mimi nitaongea kwa machache. Kwanza nijiunge na viongozi wote ambao wamekukaribisha hapa. Na pia nichukue nafasi yangu ya kibinafsi kukupongeza kwa kuwa chaguo la Mungu na chaguo la wananchi wa Kenya na kuchaguliwa na kupewa nafasi kuwa rais wetu. Jameni pongezi. Wakati wa siasa, najua 2017 tulikuwa pamoja, tulikuwa nyumba ya Jubilee. Tulienda pamoja na umekuwa wandani rafiki wa karibu wa Kajiado. Tulitembea pamoja, lakini tulijikuta kwamba tumehama boma. Wewe umehama na kikosi kingine. Mwishowe hata sisi tukatoka. Tulijikuta tuko ODM, lakini mimi nahesabu kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba umepata kuchaguliwa kama rais na gavana Lengo akachaguliwa kama gavana wa Kajiado. Your Excellency, kuna msemo moja hapa Kajiado ambayo tunatumia kwa siasa. Tunasema meara siasa kindeba kinge lagi, kwamba siasa hatuna, hakuna tumemaliza, kuna tu tumerudi. Your Excellency, pengine hatukutembea pamoja juzi, huenda kwamba huko mbele tutakuwa pamoja kwa sababu Mungu ni mwema. Karibu sana, tunawapenda na karibu tena Kajiado. Thank you so much, Your Excellency.